kwa hili amesimama kusaidi masikini wajane na mayatima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima. Jukumu ni jambo zito kuta ameamulia wafadhili walo nacho upewa akachukua pia kile apewacho vile vile hukitoa pia kile apewacho vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio Rabbi Mola takuenzi pepo iwe mashukio. Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa kwa yote alisimama upande wa madarasa wana wapate kusoma amepata hakukosa malipo yake ni mema amepata hakukosa malipo yake ni mema. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo. Wallahi wa barakatu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tulipo tuko Portrays sub county ambapo kwamba ni hospitali hii tumekuja kuitembelea leo. Lengo na madhumuni ya sisi kuitembelea hospitali kama hii, kuna wagonjwa hapa, kuna vilema hapa, kuna wandazimu hapa. Tumekuja sisi kuja kuwafikishia amana mnayoiona. Walilahi alhamdu, leo tumekuja na zawadi ya maji, tumekuja na zawadi ya maziwa, tumekuja na zawadi ya mikate, tumekuja na zawadi ya machungwa. Na maana hii ndugu zanguni nimeipata mimi kutoka kwa ndugu yangu aliyoko Australia. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akujazi kila laheri. Mwenyezi Mungu awafurahishe fi dunia wala akhera. Mwenyezi Mungu awape utulivu popote mulipo. Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na familia zenu. Tutasema ya kwamba kwa haya ambayo kwamba yatafanyika sasa hivi ni jambo muhimu sana. Ni katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizogurwa kwenye watu kuwatembelea wagonjwa. Leo mtu akimtembelea mgonjwa huwa mpaka awe ni wake katika familia yake. Lakini kwa sunna bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mgonjwa yoyote astahiki kuzuriwa na stahiki kutembelewa. Kwa ajili hiyo tumekuja hapa kuja kuwazuru na kuwatembelea. Tuomba dua zenu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi pepo iwe mashukio. Shairi ni mwisho wake hapa basi twasimama. Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Jina lake mtungaji kulitoa sina budi. Zakari Ali Siraji kiraufu baabedi. Kama uta muhitaji
hayuko nawe baidi kama utamu hitaji hayuko nawe baidi nzuri yako kazi ambao uifanyayo macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mio Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio Rabi Mola takuwezi pepo iwe mashukio Katuhusi ya manani Kutoa ni jambo bora Katuhusi ya manani Toa upate sitara Akhira na duniani Kutoa katika kheri Ni akiba unaweka Dio amali nzuri Aipenda ya rabuka Dio amali nzuri Aipenda ya rabuka Doza ngumu si subiri Imafanye ni haraka Kutuani jambo bora Katuhu Siya manani Toa upate sitara Akhira na duniani Jamii kusaidia Ni akiba haiozi Nyumba ukimjengea Hato kutupa mwenyezi Nyumba ukimjengea Hato kutupa mwenyezi Atakujengea pia Peponi iwe makazi Kutoani jambo bora Katuhusi ya manani Toa upate sitara Tushindane kwenye mema Divo itakavyo dini Tuengeni mayatima Na wajane majumbani